Kamana Bwana patulisa kwa msumbuli. Baba watawale roho mtakatifu Bwana aseme na wanao akatufundishe kilicho bora kwa mafanikio Bwana. Tukalisikie neno lako. Sema nasi pepea nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi leo na neno fupi. Mwambie mwenzio neno fupi. Kichwa cha somo mimi niko ambaye niko. Haleluya. Mwambie mwenzio mimi niko ambaye niko. Kutoka 3 mstari wa 13 mpaka 14. Musa akamwambia Mungu, tazama atakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao kiduliza jina lake ni nani, niwaambie ni. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa.
nami nitawapeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu. Niwatokeaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahim na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Yehova. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma kwa Kiingereza sana nane pale mwisho anapojibanizia mimi ni Yehova, anasema I am the Lord. Kwa tafsiri nyingine hapa anajitambulisha kwamba mimi ni the Lord Master. Yaani sema tafsiri anataka kusema ni mimi ndo Bwana mkuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anajitambulisha ya kwamba mimi najiweza. Niko vizuri, nina power kuliko nyinyi mnafikiria. Sio kwamba ni mwasahau, hapana. Ili sasa muelewe ninachokimaanisha, si jina lina lile mlilozoea. Nakuja na jina lingine jipya kwa sababu naenda kutembea kwa mtindo mwingine. Na kwa baada ya hapo nitajua kwamba mimi ni Yehova. Mpendwa, huu mwaka ni mwaka kwenda kumuona Yehova. Huu ni mwaka kwenda kumjua Yehova ni nani. Yehova ni jina lililobeba ukombozi, ukombozi. Na jina hili la Yehova limeunganishwa na majina saba, ambapo majina haya saba yanatengeneza jina hili moja. Jina la Bwana libarikiwe. Ambapo Yehova, kuna Yehova yule ambaye Bwana ni mpaji. Amen. Kuna Yehova Nisi ambaye tafsiri yake ni bendera ushindi wetu. Kuna Yehova Rafa, Mungu mponyaji. Kuna Yehova Roi, Bwana ndiye mchungaji. Kuna Yehova Shalom, Bwana amani yangu. Kuna Yehova Sukeni, Bwana ni haki yangu. Kuna Yehova Shama, the Lord is there, na Mungu yupo. Majina haya yote yamebeba jina hili moja la ukombozi, yani Yehova. Kwa hiyo Bwana atakuja kukutokea maishani mwako, atakuja na namna moja, lakini huku pembeni atakuja na kitu saba amebeba maishani mwako. Na kama ambavyo tunaamini mwaka huu ni mwaka kwenda pia kutokea kwa mambo haya saba na kuelewa kwamba Yehova ni nani. Kwa maana nawaambia nao nitawatoa, nitakuwa Mungu kwao. Amen. Na wao watajua mimi ni Yehova. Hawatanifahamu tena kama Mungu mwenyezi. Watanifahamu kama mimi ni Yehova. Yaani Mungu mwenye uweza wote. Mungu ninayeweza kutenda jambo lolote. Kwa sababu hapa wana wa Israeli walikuwa wanapitia kipindi ambacho kwenye historia kiwepo cha utumwani zaidi ya miaka 4 na kitu. Wanatokaje? Wakati wamezoea Mungu huyu anatembea kwa namna nyingine, sasa Bwana anakuja kujitambulisha kwamba sikizeni. Najua namna ya kuwatoa. Nina jina langu la ukombozi naja nalo niwatoe hapo mlipo. Anakuja na jina la Yehova. Yaani mimi niko ambaye niko. Sibadiliki kamwe. Siwaachi walio wa kwangu. Na cha kwangu nakijua. Ibilisi atatahakisha kwa muda mfupi tu, lakini punde si punde naja kutenda. Ni jina linalobeba uwezo wa Mungu. Ni jina linalobeba namna gani Bwana anatenda kazi kwa namna ambayo si ya kawaida. Na anamwambia Musa, utaona atakavyotenda Farao. Mpendwa, neno hili la leo, mimi asubuhi nilikuwa nimeandaa neno lingine kabisa, ilikuwa sio hili. Nilipopanda baada ya asubuhi ya Kiingereza nikabadilishiwa hapa hapa, nikiwa hapa kwa madhabahuni. Bwana, nataka tulichukue hili neno lifanyike maishani mwako. Yaani leo Bwana anakuja kwenye maisha yako kama Yehova. Anakuja kwenye maisha yako kuja kukukomboa. Yehova maana yake ni utikilivu. Yehova maana yake ni wakati wa kutenda sasa. Yehova maana yake ni wakati wa kwenda kuinuliwa. Yehova maana yake ni wakati wa kwenda kudhibiti. Yehova maana yake ni wakati wa kwenda kusereheshwa. Yehova maana yake ni wakati wa kwenda kuiona amani ya Bwana. Yehova maana yake ni wakati wa kwenda kuona ushindi wa maisha yako. Ndio maana haya yote yanaweza kutokea kwa maana Shalom wa Bwana aliona ametoa.
ile aliwapa mahitaji yao. Miaka 40 jangwani hawavuki, hawapandi wala hawapandi, aliwalisha. Nguo zao hazikuchakaa, viatu vyao havikuisha. Rafa aliwaponya na mateso ya Misri, aliwachunga kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaongoza njia ya kupita kuelekea Kanaani. Kwa hiyo haya majina yote saba yalionekanika kipindi cha wana wa Misri. Mpendwa, jiandae Mungu kutokea. Kinachotakiwa ni wewe kuamini. Wakati Bwana alimtokea Musa, alipofika kwa wazee wa wana wa Israeli akamwambia Mungu kwa baba zetu Ibrahimu na Isaka na Yakobo amenitokea. Wakamuuliza kwa namna gani, akaeleza kuna mambo yakatendeka, wakalibeba lile neno wakaenda kwa Farao kuambia Mungu kwa baba zetu ametutokea. Mpendwa, neno la mwaka huu la covenant libebe lilo la kwako. Usimwachie bishopu, usiachie madhabahu. Unapotembea sema mwaka huu Bwana amesema nasi. Bwana amesema na mimi. Kikubwa na cha msingi, kuwa mwaminifu mpendeze Bwana. Kumbukumbu 7:12 nasema, kwa kuwa umezishika na kuzipenda hukumu alizokuamuru. Hapo ndio linakuja baraka. Maana baraka inakuja baada ya wewe kutimia kwenye ukamilifu ambao Bwana anataka uwepo. Baraka za Bwana zinakuja kwa sababu wewe unatakiwa kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Unapokuwa mwaminifu kwa Yehova, Bwana anakuheshimisha. Ndivyo anafanya kwa watumishi wengi. Kwa mwaminifu kwenye zaka, kwa mwaminifu kwenye matoleo, kwa mwaminifu kwenye ibada, kwa mwaminifu kwenye kila dhambi, umuone Yehova ni nani maishani mwako. Anapokuja kusema nakuja kukutokea, kukutendea na kuokoa, kinachotakiwa kubaki kwako maishani kwako sasa upande wako huo ni kuliamini lile neno na kuchukua hatua. Hatua ni kutembea namna ambavyo Bwana anataka. Wazee walikubali, waliliamini lile neno, wakachukua hatua. Mpendwa, binafsi mwaka huu Januari, Bwana alisema nasi kupitia bishop, nilichukua hatua ya kuamini. Na kama mna kumbukumbu, nilihubiri hapa nikasema iwe uamini mimi binafsi naamini Bwana pekee. Kwa sababu Biblia inatuambia neno lake ni amina na kweli. Ni kama mvua ishukavyo, yaani ikija hairudi bure. Na ndivyo ilikuwa kwa wana wa Israeli. Aliposema kwa habari atakwenda kuwatendea, haikuwa bure. Aliwatendea kwa ukubwa. Mpaka akafika kipindi majirani wakaanza kuogopa wana wa Israeli. Yeriko haikuwa na kuta. Waliposikia matendo ya ajabu ya Bwana aliyekuwa anawatendea wana wa Israeli, kwa kuogopa wakatengeneza ukuta. Watu wako mbali hawajakaribia, lakini walikuwa Musa anapewa assignment ambayo ni ngumu.
kuambia wazee kama anavyojiuliza Mungu mwenyezi kaambia hivyo hivyo. Sasa kwa nawezi. Lakini anakuja na kitu kingine, mimi niko ambaye niko. Waambie hivyo. Alafu baadaye kwa kumsaidia anamwambia, wewe waambie hivi, Ibrahimu, Isaka na Yakobo walimjua kama Mungu mwenyezi. Lakini sasa nakuja kwa Yehova. Na baada kisha kutenda mtajua kwamba mimi ni Yehova. The Lord Master. Yaani Bwana mkuu. Atishiki na lolote. Misri kipindi hiko ilikuwa kama Marekani leo hii. Lakini ndani ya dakika historia ikafa pale. Nguvu ya Misri ikaisha pale. Maana jamaa alikuja kujitambulisha kwamba mimi ni Bwana mkuu. Huyo mnayemwogopa dakika nitamaliza. Na ndicho alichoenda kukifanya Bwana. Na ndio maana akaja na jina jipya. Kwa sababu anachoenda kukitenda ni mtembeo mwingine. Kwa namna ambayo wao hawakuzoea. Alishuka mzima mzima. Alitenda kazi kipinda macho wao.
anapozungumzia alikuwepo, anamaanisha nipo sasa. Naenda kutenda sasa. Yaani simaanishi kesho. Akumwambia nenda kaambia atakuja ambaye atakuja. Mimi niko ambaye niko. Yaani ni kitu cha sasa hivi. Tunamaliza shughuli sasa hivi. Nikaenda
kichwa mwimbili nikapewa lati. Wakati huo watoto wangu kiroho waliambia toka wiki iliyopita wana sadaka ya shukrani, wakaniita posta kazini kwao. Mimi nikaenda kufika pale nikajua natoa shukrani yangu na nyosho zangu. Nafika pale upepo kaa ndivyo sivyo, naona wanaingizana hawa vipi, na wengine nimetoka kutafuna wa asubuhi wanalialia, naona wanaingizana. Mara shangaa keki niingia pale ya chocolate nikaibua nikakaa. Nikajua baada ya hapo mimi audi zangu nyumbani, naambia hamna, tunaenda kula baba. Kula nikafika nikala vizuri, baadaye nakabidhiwa bahasha. Nimepewa hela ambayo sijaipewa maishani mwangu kama matumizi. Amen. Hizo hela nimezishika wakati nilala kuipanga ada. Napanga faini mwenyewe, sianalipi benki pale, au inaingia benki yote unahesabu unalipa ada. Sio hapo hapo, naitumulia macho na kusarusa harufu. Afu muda huko unapaliko pale, anakuangalia lipa ada. Sababu anajua kiacha tukua nyuma na umetoka, umepunguza kidogo. Lakini Bwana akanipa kanda hii na kwako. Kwa mara ya kwanza. Kwa nini? Aliposema yeye ni Yehova, aliposema huu mwaka ni wa kwetu, niliamini. Nimefika muda wa sikujua. Wapo wamejichanga watu watatu tu. Wawili na wafahamu, mmoja simjui, yuko mbele. Walipomshirikisha hata jaribu kuniona akasema nimesikia kibali. Tumbariki mtumishi. Sasa muda wote amekaa tu mfukoni ile bahasha. Muda wote sitahesabu. Kama kanafanya hivi tu. Nilikuwa na usafiri katikati ya mtoto mmoja alikuwa kidogo anaumwa, nikaanza kumsindikiza Sinza. Toka Sinza nafika nyumbani, nyumbani naona mtamu kidogo, kahawa na kidogo. Nikaenda kwanza nyumbani kwao. Kwa sababu naona binti nimekosea hapa. Naitwa joto kate keki, nikale bila nakata keki. Wakati niendelea nikaanza kusubiri kwanza, naingia msalani. Naingia msalani sienda kujisaidia na hesabu tena, sielewi mambo nimekosea. Hao ni magua. Pa yenyewe. Wewe tunakusubiri, nikatoka tena. Nikamweka kukata keki, nikakaa mbele kusubiri kwanza na kuletea fungu la 10. Kabla mambo hayaja hivi. Nisubiri hapa hapa. Naingia tena chumbani na hesabu tena upya. Nimehesabu vizuri. Mbona hii kitu haijawahi kutokea? Ndio maana yake Yehova, nitataka jambo ambalo hujawahi kupewa. Ninachokihubiri sihubiri tu kwa sababu kimeandikwa kwenye Biblia. Ninahubiri kwa sababu Bwana wiki hii amenitokea. Nitatenda jambo ambalo hujawahi kupewa. Usinikabili. Ulinifahamu kama Mungu mwenyezi na kuja kama Yehova. Nilaini kwa pasta. Hila asema kwa kukubwa. Nimetoa macho pale. Nika pasta spetsi nikababa. Nika amini Bwana atani. Spetsi anadangalia tu. Kambia hee, nika amini Bwana atani. Bwana atani bagelio mwenye. Unaomba imani unaongea lakini kichwa kinauma. Bwana kunipa. Hii na kwaje? Wewe kuna kitu kingine unaongea kiimani alafu baadaye ukurudi chembo kama kitafakari. Unajiuliza pale nimeongea nini? Au kuna mtu alinisaidia kuongea nini Teresa? Kuna siku nilipata pasa ajumbe samani. Sasa kurekebisha nikafuta. Nikapunguza kiwango. Pasa anaja, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo nikitoa nusu afu nisipomaliza. Yuko na ujitahidi tena mchungaji kiongozi kwa ya. Kama hii. Na mwaja tena pasta na mbaba, mwaka nipunguze. Ile ahadi mwaka kama ilikuwa ni hulka tu, nimetamka pale, mwaka ni magumu. Mwezi ni mmoja na kuwaje. Bwana amenipa sikupunguza robo wala nusu kitoa. Hallelujah. Mchungaji kiongozi.
na nikaanza kumkutisha wengine akaanza kutoa mpaka sasa anatoa toa mchana nikaelewa mpaka wana wa kana tuatangulia mbele ndipo na nini ufuate anapoweka mkono mahali mtumishi wa Bwana lazima jambo litendeke. Eh, tumetoka mbele za kamati wanatufuata nyuma hata kutuachia. Toka nimetoa naona leo fulani amepunguza. Naona update. Toka nimemtoa fulani amepunguza. Fulani amepunguza anasema eh hii inaitwa kitani. Hapo nikakuta mzee mchema anatoka na fungu lako kabla mambo yajane, mambo yajane. Tumaliza. Nimekaa nikamtafakari sana Bwana. Mwone nikasikia anza kuniamini kwa mambo makubwa. Amina. Mpendwa, imani. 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 Amina. Imani. Amini inawezekana. Kwanza tu kumwamini mwenye mtangaji amuona, afa ni mshindo kuniamini neno lake. Hapo ndipo nakushangaa Kristo. Namwamini Mungu, afu neno jaribu. Unaona huko wewe. Hivi tunapata na mdudu au? Unamwamini Mungu na mwamini. Sasa angalia atakwambia inawezekana. Hii tia kozi. Tia kozi, ukiona pendo la ongea tia kozi, kwa maana unachelewa wewe. Yaani unamwamini yeye mtandao unaamini kazi zake. Unapomwamini mtu manacho unamwamini na chochote alichonacho na uwezo wake. Hiyo ndio pointi. Unapomwamini Bwana, mwamini na uwezo wake. Mwamini na nguvu zake na matendo yake na namna atakavyotembea pamoja nawe. Akisema pale ni mchongoko utapenya. Amini usijiulize maswali. Nampigia mwanangu ngabaye sasa muona Mungu kupitia mimi. Alafu cha ajabu babe yangu chakula ile garamuna sio mpendo chakula kama taifa. Haleluya. Sio mpendo nani mtaka mchungaji akimwambia funga na funga akimwambia tuombe maombi anamshukuru Bwana kwa ajili yake mwenye Bwana amemtendea amembadilisha. Naamini anapoelekea ni pasoni. Lakini alifanyika baraka. Na mwangalia kama mbili mbili simwamini. Na ikikwambia Yehova ametenda na maanisha kweli. Na alipotenda safari hii ni tofauti. Kwa sababu aliyegharamia siku, yaani sikuanza. Nilishazoea fulani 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 watafanya. Hadi nilizoea hivyo, mazoea mabaya. Yaani shambwa Mungu akwambia ni Mungu Mwenyezi. Hapo sasa hivi anakuja anasema mimi ni Yehova, baada anabadilisha na mtembeo. Nikatoa macho pale. Kama kwa kutumishi yule, ile mpande ya kuku mkubwa tafuna vizuri safi na pilipili kwa mbali. Siku kaisha. Na kutamanisha mwamini Bwana. Amen. Usimjoe Mungu kwa namna ambayo alikuwa anakutokea. Amini mwaka huu ni mwaka wa kwenda tofauti. Kashangaa tunakuja tunapaki begi hapa sumoni. Eh, tumishi. Eh. Nimeliamini neno la Bwana, nimelichukua, nimelibeba. Vijana wanachelewesha tu vijana. Tunataka bango pale. Udhihirisho matunda ya neno la baraka pale. Na pale nje nikaa, hata tukiingia tunaandika kabisa neno la mwaka. Tumemaliza. Kuwakumbusha watu kwamba mwaka huu Bwana amesema kile pale ni cha kwetu. Naomba ili ulifanyie kazi haraka sana dana ya mpendo. Lazima tukae vizuri. Bwana ametokea. Simbili kwa sababu Biblia imeandikwa na ubili kwa sababu Biblia imeandikwa na mimi Bwana amenionyesha. Physically. Sio ni mwamba kiro susu mtiro honi, nimesema ni maona, nimekamata.
Nenda ushuhuda. Ndipo yeye sasa akatoa macho yake. Nani mko? Ndana ni fulani na fulani fulani bora. Kiwango ni katika jengo. Ukiniuliza Mungu ni nani kwangu, nitakwambia Mungu ni Baba. Amina. Ukiniuliza Mungu ni nani kwangu, nitakwambia Mungu ni Baba. Amina. Akupi unachotaka, anakupa unachostahili. Kuna wakati unaweza kujiona unastahili kupata ASD, alafu yeye anaona stahili kupata mimi niko ambaye niko ni wa sasa, sio ajana. Yuko jana leo na hata milele. Ila namna tulivyozoea jana na atakavyotenda leo ni tofauti. Kaa vizuri. Mimi Bwana ndio uaminifu. Tembea kwenye mapato vizuri. Toa fungu la kumi. Njoo ibadani, wae ibadani. Amesema mwenye haki hajawahi acho. Zaburi 37:25. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula. Huyu ni mtunga zaburi. Kuna namna aliona ukamilifu wa Bwana. Impress
Ukiniuliza kwa nini unapenda kumwamini Bwana, jibu ni moja. Hata huyo anayemwogopa Bwana ni mwamba. Hata Elisha aliungwa na Bwana. Mungu akiamua kumzima Sauli anamzima tu. Ana ujanja. Chochote utakachokiona. Si mapepo, si waganga, si wachawi, wote wameungwa na Bwana. Ni mwamini mwingine nini mimi? Kama mimi na leo mpingo. Amina. Kwa uwezo wake. Kwa namna anavyojua yeye. Njia zake hazichunguziki. Anatuanzia mema. Hana mawazo mabaya juu yetu sisi. Ni ushuhuda. Sitokani sawa mashamio. Hata kipindi nimeanza kumtumikia Bwana. Kipindi hicho nilikuwa kwenye viongozi wa vijana kama mwenyekiti. Tukaanza kwenda kufanya huduma. Nakumbuka Bwana alinionyesha kwa matendo kwamba mimi nitakulisha. Sadaka ya kwanza kupokea ilikuwa 100,000. Nimeshika nasema, nimeweka wapi? Uelewi. Kaja kumalizia kesho kwa nani angalia. Nikamwambia naamini hii kwanza. Mungu yule yule mwamini akanipa mavazi. Mungu yule yule mwamini ananipa chochote ninachokihitaji. Kwa nini nitoke nje ya nini? Yeye mimi niko ambaye niko. Alipomwagiza Musa na mimi nakwambia leo amenituma kwako. Nikwambia kwamba anaweza. Mtumaini yeye. Hajaje na jina kwamba mimi nitakuja ambaye nitakuja, hapana. Kaja na jina ambaye mimi niko ambaye niko. Kwa sababu maombi ya wana wa Israeli zilikuwa zikumkumbusha kwa habari ya mambo yaliyopita. Bwana anawaambia angalia na namna alivyokutendea Bwana mwaka juzi. Angalia kwa tofauti kwa kawa. Tumaini Bwana kwa moyo wako kwa uaminifu, kuwa na bidii. Majina haya saba yatajidhihirika maishani mwako. Amen. Obara Onyadi Roy, mchungaji. Kwa kuna naye andika. Yoba Rafa, ponyaji. Yoba Roy, mchungaji. Yoba Yire, Bwana ni mpaji wetu. Majina ya Bishop alitufafanulia ila nikupata neema kuja pia kupitia Yehova Yire mpaji wetu namba 3. Namba 4 Yehova Nisi, bendera, ushindi wetu, milki yetu. Bwana ni amani yetu. Yehova Shama, Mungu yupo. Kwa Kiingereza, the Lord is there. Sidukeni inaandikwa
Yehova sikukeni. Sikukeni inaandikwa T S E D U K E N. Bwana ni haki yangu. Yametimia saba ya. Yametimia. Pendo. Mwaka. Nimesema Rafa, Roy, Shalom, Shama, Sibukenu, Nisi, Yire. Roy mchungaji. Roy bwana ni mchungaji wangu. Rafa bwana mponyaji. Mpendwa, kila kitu alichokiahidi Bwana ni majira yake ya kutimia. Kila kitu alichokiahidi Bwana ni majira yake ya kutimia. Yako majira ya kutoa ahadi na yako majira ya kutembea kwenye ahadi. Majira haya ni ya kutembea kwenye ahadi. Majira haya ni ya kutembea kwenye baraka. Kwa lugha nyingine, majira haya ni majira ya kufanikiwa. Hapo unapompenda Mungu, Mungu ajabu sana. Anakupa kitu na kweli anatokea matumizi, kile kitu kinatumika kimekwisha. Unapomwelewa vizuri, na jana amenifanyia jambo nimemshangaa. Kuna mtu alinaidi kitu jana. Akaambia nifika muda fulani nimpigie, nikampigia pokee simu. Baadaye nimepiga mara tatu akupokea. Baadaye namuona kumbe yuko online ananifanyia makusudi. Mungu akamwambia mwingine akafanya. Huyo ndiye Mungu. Ukilinda Bwana na replace. Mungu anapokuagiza kafanye jambo fulani kwa mtumishi fulani, kuna baraka utapata. Ukileta madoido, Mungu anamleta mwingine anachota baraka kwa kwa mtu huyo. Uwe mjanja. Unapoagizwa on the spot, nenda katende. Kama kuna wakati Bwana anaweza akasema Mamuru fulani anafanya jambo fulani. Okay. Nashika mwaka inapita, muda unapita kimya. Na ingawa kwenye maombi Mungu nibariki nikafanya mimi lile jambo. Na unakuta analipa nenda nafanya. Mpendo kwa Mungu, acha maswali maswali. Acha kujiuliza uliza. Wewe kana ndio familia na mahitaji. Kuna wakati nina cha mwisho bwana na baba mpe fulani. Afu nimechoka nyumbani nyumbani natoa natembea kwa miguu. Una begi begramu la mavitabu kibao umebeba mgongo umechoka kichwa uchoka kila kitu. Hiyo jua linawaka kwa kweli. Unaenda zako nyumbani. Hapa anakuja, anakukua kwa mpendo wako. Ampenda Mungu. Ishu ya baraka, ishu ya wokovu, ishu ya kufanikiwa, ni baina yako wewe na Mungu wapendwa. Come on.
tuko kwenye mwili, hatuko kiroho hapo. Mwili binadamu kama wewe. Nilizaliwa na mwanamke mzee kama wewe ulizaliwa mwanamke. Mama yangu alibeba mimba miezi 9 na mama yangu alibeba mimba miezi 9. Sasa hivi hatuna tofauti. Tofauti ni mpaka mafuta hilo tu. Kuna wakati pia lazima nahitaji maombi yako. Huo ndio ukweli. Hela ninavimba kuliko wewe. Ninapoteleza na nicheka na nioshea kidole una akili. Nikikupa nafasi yangu hii wiki unanirudishia. Nikamoto. Kwa kuna wakati Bwana anapokufuta jasho usione wivu. Tunaposugua wote atulani tunakuombea ufanikiwe, alafu ukifanikiwa unatukimbia, umkumbuki Bwana. Wakati unapofika wachungaji wanafuta jasho machozi, waacheni. Huku ni pa moto. Hivi viti hivi vya moto. Siku ya kwanza umechaguliwa kwa mchungaji. Na pasta wangu hapo tulikuwa pamoja. Tunakutana na kikao kizito. Hapo tumechaguliwa tunaekewa mikono. Tuliambiwa kuanzia leo tutakuwa wachungaji mikono tunaekewa kwa mwili wa pili. Tukaitwa kwenye kikao kwa sababu sisi ni wachungaji. Kufika tu kwenye kikao. Tukakuta mambo ya moto. Yaani supu inachemka hivi sana. Hapa sasa hapa tunashuhudia tugombe ni mambo ya moto hivi. Kaka ndugu akishaji leo kuna tumeshafikia hii siri. Ah, hapa hakuna kutoka. Kaulia mtabaka hapa. Hapa. Lakini Bwana anatuwezesha. Hicho nacho kwa Mungu. Anatuvusha. Kwenye machozi anatufuta. Kwenye mahitaji anatupa. Tulipokuwa tunasimama umechaguliwa huo huna uwe leo unaenda kusimamaje? Oh, yani uwelewi, una hiki, una kile, hovyo, hovyo, una lia wewe. Bwana anatumia. Kuchagua kwa mgeni mambo ni mengi, kuna kibaka. Watumishi wengine wanatuma message za hovyo, unashindwa kuzitunza ili umuite kwenye kikao mbale vizuri. Una lia wewe, Bwana anatumia. Kero kitako barikiwa zaidi. Mwombe mchungaji wako. Mwombe tena sana zaidi ya sana. Imagine anapokufungua wewe, ulikuwa umefungwa na mambo mangapi au na nafsi ngapi. Kwa hiyo anapokufungua wewe, anajiingiza kwenye vita ambayo wala haikupaswa ingie huko. Kwa sababu malipizi au malipo au visasi vinaanza kumfuata yeye. Kwa nini amekufungua? Ukiwa mwenye akili timamu utamwombea. Ukiwa mbuzi ukisikia anaanguka utamcheka. Amina. Kama akili zako zinasukuu vizuri kabisa zimekaa, muombe mchungaji wako. Uwe kama yule mtoto. Baba alipokuwa uchi wengine walipocheka, yeye alichukua nguo akarudi kinyume nyume akamfunika baba. Baadaye wengine wakalaliwa. Ya kutoka baraka. Makosa ni ya baba, lakini angalia namna gani ya kutembea ubarikiwe. Huyu baba muache atajuana na Mungu wake. Sababu huyu baba hata kama kwenye mapungufu yake anaenda na kulaani na laana akufikie vizuri tu pasipo shida yoyote tu. Hivyo unapomfichia aibu Bwana anakubariki. Kwa sababu tuko kwa ajili ya kuwalinda watumishi wa Mungu. Kuna wakati hata kama unaona jambo halijakaa sawa, mlinde. Mlinde. Mungu atakuheshimisha. Unapomdhalilisha kumwalika wazi, unaidhalilisha na huduma, unadhalilisha huduma na mdhalilisha na Mungu. Tuache mambo ya kitoto. Asante Roho, najua kwa kuna kitu nakona. Sijua kwa nini nimeingia hivi. Kuna jambo. Kuna jambo. Acha kumsema mtumishi wa Mungu vibaya. Acha. Kaitwa, wewe unaita hivyo hivyo. Bwana alipomtokea akamuita kwa namna alimuita, ona kogoro wewe. Wakati anaweka gano na Mungu ulikuwepo. Unajua alipoitwa? Unajua ameanzaje? Unajua anatembea? Hivi kuhudumia watu ni kitu mzima, miroho imekomaa, imeshapitia tabu, mateso, inajua kila aina, inajua uovu, inajua mema, inaingia kanisani, uijiki, ikae kwenye mstari vizuri, ifanyike kiroho, ifanyike.